Magari hayo ambayo alikuwa aina Range Rover Vogue, Range Rover Sport, BMW 530D, BMW X5 na Volkswagen Tuaguan pamoja na pikipiki mbili yalinaswa leo katika bandari ya Mombasa. Mwaka jana magari yapatayo 30 yenye thamani ya shilingi milioni 130 yalinaswa na kurudishwa nchini humo. With this particular container, there are three cars in there. We are 99.9% sure that they are all stolen. Katibu katika ubalozi wa Uingereza nchini wa Kurkuresh, akishuhudia hayo, alieleza kuwa yameibwa nchini kwake na kushukuru serikali ya Kenya kwa kupiga vita dhidi ya wizi huu. From the checks they have done, that they're almost certainly stolen and they're stolen from the UK. Baada ya uchunguzi, magari hayo yaliibwa mwaka jana kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 6. Mamlaka ya kukusanya ushuru nchini imeapa kuendeleza vita hivi.